jama, nimefunuliwa. Mbingu ipo jama, nimeshawishika. Mbingu ipo jama, mbingu ipo, mbingu ipo jama, mbingu ipo, mbingu ipo vijana. Miaka mingi tumekuwa tukifunuliwa haya, na nyinyi mnajua vizuri sana ya kwamba mambo haya nilijulishwa kutoka mwezi wa sita mwaka wa 2010. Watazamaji, sisi hatuongei vitu vya kubuni. Nilikuwa 100% ninajua chapa ya 666 itakuja na serikali ya TNA. Nilikuwa najua vizuri kabisa, maana tulishuhudiwa hapa hapa kanisani hapa mwaka wa 2013 wakati wa kampeni ya TNA. Aliye ni marehemu leo Daktari Lucy alitushuhudia ndoto yake hapa, akatuambia ameota ndoto, akaoneshwa bucket mbili, na hiyo ilikuwa ni wakati wa kampeni ya ODM na TNA. Daktari, uliona mifereji ngapi na ilikuwa ina alama gani? Yote miwili, ODM na TNA. Niliona mifereji miwili, katika kila mfereji kuna bucket. Kaona chini ya ile bucket kuna alama ya 666. Yo. Lakini sasa ile ilikuwa na uhuru, ndio ilikuwa na 66. Ndoto ilikuwa kufa. Fereji moja ODM, fereji mwingine TNA. Na ile ilikuwa na uhuru sita, chini ya bucket ilikuwa imeandikwa 66. Ladies and gentlemen, that is not a choice we have. It is not a choice. It is a must. It is not a choice. It is a must. Leo yeye alikwisha tutangulia. Mwaka wa 2016 alilala, na amekwisha tutangulia. Lakini 2013 alituambia hiyo ndoto hapa, na akasema bucket ya TNA, watu walikuwa wamepanga laini wakichota maji kwa bucket ya TNA. Lakini yeye alipoichungulia ndani ya ile bucket pale chini, akaona 666. Je, kuna haja zaidi ya kugesi ya kwamba hii huduma namba sio 666? Ikiwa aliyeota ndoto 2013 wakati TNA na kampeni na ODM, aliota ndoto bucket ya TNA ndani ina 666. Wakati umefika, chapa imetangazwa. Nimewaambia watu kulingana na hayo ya wakati huo, watu wanasema hiyo namba sio, tungoje nyingine. Wajinga ji. Ngojeni tuone itatoka wapi. My own wife, the late wife, 2012 anaona tumekamatwa, tukishinikizwa na kulazimishwa tupigwe chapa ya 666, na ilikuwa ni baina ya serikali ya Amerika ikishirikiana na serikali ya Kenya, ilikuwa ikipiga watu wa Kenya chapa ya 666. Lakini yeye kwa ndoto yake akaona ameponyoka, akuwekwa chapa ya 666. Kumbe kuponyoka kwake kulikuwa ni kulala na kutangulia. Wote walioneshwa the very strong dreams and visions about the mark of the beast 666 wametutangulia, wako mbele zake Yesu, hawako tena duniani. Alafu mwingine hiyo sio hati itakuja mark of the beast, kanisa likio limenyakuliwa. Paka wewe, paka wewe. Yeye aliyewaotesha ndoto hao.
wa neema. Na tabaki kuwa wa neema milele na milele. Angalia mambo haya. Mtu ameishika imani ya Yesu. Na ameshika maombi na kusoma Biblia. Lakini mwingine hapa kando au mzazi wake anasema huyu ana pepo. Kwa sababu amekataa elimu na masomo ya dunia akashika maombi na amemshikilia Yesu, sasa ana pepo kwa sababu ameiacha elimu. Alafu anaenda anaita pasta. Haja akemee huyu pepo. Hebu angalia hiyo. Anaenda anaita pasta wake ama pasta mwingine aje akemee nini? Yule pepo wa kuomba na kusoma Biblia. Alafu arudishwe yule malaika wa kusoma na elimu ya dunia. Kati ya huyu anayesoma Biblia na kuomba na huyu pasta aliyehitwa aje akemee huyu pepo wa kuomba na kusoma Biblia, ni nani mwenye pepo? Sema kwa nguvu. Sema pasta. Basi kuna mapasta wengi wana mapepo. Meona hiyo? Na ukiona pasta ameitwa aje akemee pepo wa kuomba na kusoma Biblia, jua huyu pasta ana pepo. Ikiwezekana mwambie pasta, ningependa nikusaidie, niruhusu nikemee pepo aliye ndani yako akutoke. Patia Yesu sadaka ya makofi. Hallelujah. Ama haiko wazi hiyo? Wapendwa, muda uliofikia sana ni mawaidha ya jinsi unaweza kuishi wakati huu. Maana huu wakati tuliokwisha fika hautaishi kama ulivyozoea maisha. Tuko pamoja. Ilikuwepo ni tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2019. Nilipigiwa simu na nikapokea kama ilivyo desturi yangu kupokea simu za watu. Na aliyenipigia akaniambia mimi ni askari au afisa wa jinai au CID hapa Malindi Police Station. Ehe. Akaniambia kuwa nimeambiwa na mkubwa wangu ni kupigie simu, anataka kuonana na wewe. Aha. Kuna nini? Akaniambia ana malalamishi juu yako na angependa kuongea na wewe. Malalamishi ya aina gani? Akanijibu, pasta, mimi sijui, lakini ameniagiza nikupigie simu uje umuone. Nikamwambia sawa. Hata nilikuwa naja mjini na shughuli zangu mjini, nitapitia hapo. Na tukaenda. Nilikuwa na babake Simon. Tulipofika posta ambayo ni opposite polisi,
Nikamwagiza babake Saimoa peane kile ilikuwa nataka kupeana kwa mtu. Kisha nikamwambia mimi naingia hapa ndani. Nikaingia station. Nikaenda paka kwa ofisa hizo ofisi za jinai, yani CID. Nilipoingia ndani nikamtafuta huyo askari aliitwa Otieno. Kwa mara ya kwanza sikumpata, lakini wenzake wakaniambia yuko hapa hapa, yuko hapa hapa, atakuja tu, wewe msubiri. Mimi nikakaa nikamsubiri, na si kitambo akatokea, maana sikumjua. Ndio sasa akajini introduce kwangu, akaniambia yeye ndiye amenipigia simu. Nikamwambia basi nimefika, nioneshe mkubwa. Tukateremka kwa ofisi ya mkubwa, maana DCI hiyo hakuwa. Tukaenda hapo kwa ofisi ya huyo mdogo wake chini, tukapata hayuko, amekula kona, kumbe hataki kukutana na mimi. Akaniambia tumsubiri, tukakaa hapo asitokee, maana anajua niko hapo na mngoja, hataki kutokea. Mwisho huyu bwana akatoka, alafu akarudi tena akaniambia, pastor, hata OCPD alikuwa anataka kuonana na wewe, lakini ameenda Kilifi, kuna mkutano Kilifi pamoja na county commander wa Kilifi. Sasa nimeambiwa nikupeleke Kilifi mkaonane huko. Nikamuuliza imekuwa ya Kilifi tena? Haya sawa, twende. Bahati nzuri wapendwa walikuwa wamefika fika, hata pastor George alikuwa amefika. Nikamwambia basi wacha niruhusu niingie na huyu tuende pamoja. Akaniambia ni sawa. Tukaingia tukiwa wawili na tukaenda mpaka Kilifi. Kufika Kilifi, katika mijengo ile kwa county commander, tukazunguka kwa ofisi apatikani. Walioko pale wakasema alikuwa hapa hapa, alikuwa hapa hapa. Mara akasemekana sijui ameenda kwa wapi, kwenye mkutano gani. Basi tukatembea na yeye tuende tuwaone. Tulipofika mahali akatuambia nisubirini hapa. Akaenda kuonana nao. Aliporudi akatuambia, pastor, nimeambiwa nikupeleke Mombasa Aban kwa DCIO. OCPD na county commander pia hawataki kuonana na mimi. Nikamuuliza imekuwa ya Mombasa tena? Haya sawa, twende. Tukaenda wakachoma mafuta na double cabin. Tukafika Mombasa Aban kwa DCIO. Tukaingia kwa ofisi. Hiyo ni mwendo wa kama saa saba za mchana sasa. Saa nane huko zikielekea. Akafanya introduction pale. Alipomaliza kufanya introduction, akamwambia DCIO, nimeambiwa nimlete Pastor Mackenzie kwako. Akamuuliza, umeambiwa umlete Pastor Mackenzie kwangu wewe? Ana makosa gani? DCIO akashangaa. Akamuuliza huyu askari, ana makosa gani? Huyu bwana naye, huyu Otieno, akamwambia, kwa kweli mimi mkubwa sijui ana makosa gani. Nimeambiwa tu nimchukue nimlete kwa. Haya, masimu. DCIO akasema, nimeambiwa alikuwa aletwi kwangu, alikuwa anapelekwa kwa CCIO wa region, coast region. Kwa hivyo tutokeni sote tuende huko. Tukatoka nikapelekwa kwa CCIO. Tukaingia kwa ofisi, kuna air condition, maana ni mkubwa hati, napigwa na kahewa maalum.
ukakaa kwenye makochi. Bas, introduction ikafanywa tena. CCIO alipofanywa introduction, naye akauliza swali lile lile aliloliuliza DCIO. Na tuko sote hapo na DCIO. Akauliza, mumemleta kwangu ana makosa gani? Wakajibu vile vile, hata mimi sijui, nimefanya kuambiwa nimleta kwa. Bas, masimu. Mara kaanza kunigeukia kiniambia, wewe umeambia watu wasichukue huduma namba? Nimeambia watu wasichukue huduma namba. Vimeanzaje hata tufika hapo? Basi pale maneno, na wewe unaambia watoto wasisome? Naambia watoto wasisome. Ni yupi ambaye nimemwambia asisome? Maneno pale. Mara akaita askari, nendeni huko mchukueni pastor andike statement. Askari wakanichukua, tukaenda. Jioni inaingia hiyo, kaenda wakaniandikisha statement. Wakaniuliza tu mambo ya Times TV na ni nini kinahubiriwa kwa Times TV. Nikamwambia ni just pure gospel, hiyo ni channel ya gospel peke yake. Maneno kidogo ikaisha. Jioni imefika, tuko pale. Saa moja imefika, usiku unaingia. Mara sasa mwisho, sasa wale wakubwa wakaja wakasema, haya twendeni. Wakanitoa hapo pamoja na hao askari kwa gari zao mbili, tukaenda mpaka Central Police ya Mombasa. Wakaenda wakaniweka seli, nikalala kwa seli hiyo ya Central Police, hiyo tarehe 10 kuamkia tarehe 11 ya mwezi wa 4. Basi kesho yake asubuhi wakaja wakanichukua saa 2 mapema. Nikasikia wakisemezana wenyewe, tumrudishe Malindi waende wakajue wenyewe na hiyo kesi. Wenyewe. Nikajua kumbe narudishwa Malindi. Sawa. Sasa zikaandamana gari mbili, CCIO yake mbele, DCIO yake nyuma. Nimewekwa kwa hii ya DCIO. Ndio hao taratibu tu. Gari imewekwa air condition na kula hewa safi pale ndani. Ni wakubwa ati, na hata sasa hapa mkubwa mwingine amebebwa, lakini wa ufalme wa mbinguni. Tukafika Malindi, tukaja paka kwa ofisi za jinai tena. Tukaingia kwa ofisi ya DCIO wa Malindi, hayuko, lakini wakafunguliwa ofisi, maana ni wakubwa wa coast. Wakaingia pale, wakaambiwa DCIO hayuko, aliyoko ni yule mdogo wake na kadhalika, akaitwa na nini. Sasa tulipoingia kwa ile ofisi, tumeingia na huyo CCIO wa Coast Region, DCIO wa Urban na askari waliokuwa wameandamana pamoja nasi. Tumeingia tumekaa tukiwa sote. Nikawaambia, hebu tumshukuru Yesu kwa safari ya kutoka Mombasa kufika hapa. Yeye akasema sawa kabisa, tuombe pastor. Nikapiga ombi la kisawasawa pale, nikamaliza. Nilipomaliza basi wakaniambia, basi wewe baki hapa, wacha tuone OCPD. Mimi wakaniacha hapo kwa ofisi. Wakaita yule askari aliyenipeleka Mombasa, wakamuita. Basi huyo akaja akanitoa, tukaenda kwa ofisi yake, tukakaa tunangojea sasa mwelekeo ni upi.
wakaenda huko kwa spidi, wakakaa huko, hawakuja kwangu tena. Dakika ya mwisho ilifanya kuona wamepiga magari moto, ndio hao wametoka na wameenda. Sasa nimebaki pale na bwana Otieno. Otieno naye akaniambia nimeambiwa nikupeleke kotini. Nikamwambia vizuri, twende. Basi akanichukua pale na gari yao, tukaenda paka kotini. Hiyo ilikuwa ni siku ya Alhamisi sasa. Tarehe 11 hiyo. Ni mwendo wa saa 8 sasa. Tumefika kotini. Badala ya nipelekwe kule kwa mahabusu, tena nikaletwa na huku watu wanaingilia kwa koti, nikakaa hapo tukiwa na Otieno. Tukakaa pale, mara akaniambia njoo, tukatoka tena. Nilipotoka tena akaniambia nimeambiwa nikurudishe station. Sikufikishwa mbele ya hakimu ili nisikie mashtaka ninayoshtakiwa ni nini. Nikarudishwa station hiyo siku ya tarehe 11, nikalala station kuamkia tarehe 12 Ijumaa. Sasa Friday asubuhi ndio akaja akanichukua, akanipeleka kwa ofisi huko juu kutoka kwa seli. Tukaenda tukakaa kwa ofisi, akaniambia unaona pastor, angalia hii ya vidaviti. Nimefanya kuambiwa nikupeleke kotini, na hii ya vidaviti sio mimi nimeandika. Nimeandikiwa na wakaweka jina yangu ati mimi ndio ninachunguza kesi yako. Kwa hivyo sasa hii ni kitu nasukumiwa nifanye. Sio mimi nimeandika. Akaniambia shika usome. Nikasoma. Nikamwambia sawa, nimeona. Haya, nilipomaliza tukatoka, akaniambia twende kotini. Tukaenda. Kufika kotini ndio hao wakasema hawana mashtaka juu yangu, lakini wanaomba koti nizuiliwe custody kwa siku 21. Wanitafutie makosa yoyote watakayopata wanibandike. Unasikia hiyo? Judge akaniambia basi utakaa custody kwa siku 21, watafute makosa. Hakunificha, aliongea wazi. Watafute makosa yoyote, lile watakalolipata wakubandi. Nikasema amina, twende. Nikarudishwa station. Judge zile siku 21 zikawa challenged na wakili. Hawakuwa na points ya kutetea madai yao ya kwamba wanizuie hizo siku. Na aliposikia ya kwamba kuna uzito mwingi wa yale zile points ambazo wakili anasema, akasema nipatieni dakika 15 nifanye nini, nifikirie, alafu nitatoa uamuzi. Akaenda chemba, akakaa huko zaidi ya dakika 30. Alipokuja nikaitwa tena, nikasimama. Akasema ameninyima bondi, sipewi bondi, na siku hazipunguzi, na badala ya kuzipunguza akaongeza 3 zikawa 24. Hazipunguzi na nitakaa custody kwa huo muda. Basi nikapelekwa cell. Wakili akataka kupeleka hiyo file kwa mashtaka katika high court, kwa sababu ile ruling ilionekana wazi haina haki. Lakini aliponifuata kule station, nikamwambia achana nao,
hata ina haja uende high court kwa sababu hiyo. Hizo siku wametaka nikae hapa, nitakaa. Basi akaniambia ni sawa. Tukaacha. Nikakaa pale kwa kizuizi. Siku za kwanza zilikuwa tatu, nilipelekwa kotini siku ya tatu. Zikaanza upya siku 24. Ukiongeza zile tatu ni 27, si ndio? Kwa hivyo nikakaa pale kwa muda wa siku 27. Tuliporudi kotini wakanisomea mashtaka, wakisema ya kuwa mimi ninachochea mabudha Waislamu na Mahindu. Hiyo ni shtaka moja. Shtaka lingine wakasema mimi nimepatikana na filamu ambazo zinasababisha watoto wasisome. Shtaka la tatu wakasema mimi sijakuwa registered kwa Kenya Films Board. Nikakataa mashtaka yote na judge akakubali kunipa bondi. Bondi ya mtu ambaye hajakuwa registered ni madai, anayedaiwa ni madai ya kuwa yeye si registered kwa Kenya Film, ni sawa na kukosa insurance ya pikipiki. Tuko pamoja? Ni sawa na mtu amepatikana anaendesha pikipiki bila insure. Bondi anayonipatia anasema cash bail, pesa taslimu nusu milioni. How? Dhamana ya milioni moja na mdhamini mmoja wa kiasi kama hicho. Hebu fikiria. Sijui kama walidhani haiwezekani ama Yesu aweze kutoa njia ama ni nini walifikiria ndio aweke bondi namna ile. Lakini tunamshukuru Yesu kwa sababu ya mtumishi wake Moses Muganga akasimama na title deed yake. Na akanisimamia. Na process ya kunisimamia kwa hiyo dhamana ikawa na some issues, ndio ikaniweka kutoka hiyo Jumatatu mpaka Ijumaa. Hivyo siku zikafika 31. Tuko pamoja? Mimi niko huru. Kazi ni kwao. Waje wadhibitishe. Na hata sijali hata kama huyo jaji atakuwa upande wao. Lakini ninajua kitu kimoja. Atatafuta njia ya kuwasaidia na haitapatikana. Tuko pamoja? Mimi si Valdane niitishwe license ya Kenya Film. Mi kazi yangu ni kuhubiri, siendi nikionyesha watu sinema huku mitaani. Na wala sina holi ya kuonesha sinema. Kile tulichonacho is a media station ambayo iko under licensed by K Communication Authority. Mimi si shosniga wa kuact sinema ndiyo niweze kupewa license na Kenya Films. Na ndiyo siku zote na waambia wasomi ni wajinga.
Maana lile ambalo wanajishikilia ni sawa na mtu anayeenda na maji, ameona tawi akadhania ni mti, kumbe wanaenda wote. Hallelujah. Hawa ni watu ambao wanaenda kuzama hata sikitambo, na mtawatafuta na wala hamtawaona tena milele, kwa jina la Yesu. Hallelujah. Tuko pamoja. Ushindi tunao. Na siogopi hata wakinishika mara 100. I know one thing, ya kwamba mtetezi wangu yu hai. Na siwezi badilisha mwito nilioitiwa na ujumbe niliotumwa kuhubiri mataifa. Siwezi badilisha. Ni kwa sababu aliyeniita na kunituma ni mkuu kuliko wafalme na marais wa dunia hii. Mmoja aliniambia hii ni order, pastor, sio sisi au maaskari. Akaniambia kando na huyo, akaniambia sisi tuliambiwa tuje tukushike, maana jana yake tulikuwa kotini hiyo siku, hiyo Tuesday. Tuliambiwa, tulipewa hiyo order tukushike ukija kotini. Lakini nakwambia ukweli pastor, tulikosana sote hapa. Maana tuliulizana, tunaambiwa tukamshike, tunapomshika kwa mujibu wa sheria tutamwambia na makosa gani? Na tukakosana sote, na kila mtu hataki kuhusishwa na hiyo kesi. Na huyu akaniambia nimelazimishwa nikupeleke kotini kwa madai na mashtaka ambayo sio mimi nimeandika ama ninadai. Sikuandika mimi hii ya David. Nimeandikiwa, nimeambiwa shika, peleka. Tuko pamoja. Akaniambia ni order from above, from office of the president. Imesemekana uwekwe kizuizini ili watu wa register huduma namba, maana utafanya wengi wasiregister. Aliyekusudiwa kuangamia ataangamia, lakini aliyekusudiwa kupona atapona, hata nikiwa nimewekwa gerezani atapona. Na aliyekusudiwa kumezwa na nyoka anaitwa huduma namba atamezwa, bali aliyekusudiwa kupona kwa jina la Yesu, hata nikiwa gerezani mtu huyo atapona. Hallelujah. Tuko pamoja. Ninashangaa sana mabishopu wahubiri wengi wakidanganya watu na kuwaambia kuwa huduma number is not the mark of the beast. Nashangaa sana. Lakini kisha hatimaye ninalitukuza jina la Yesu na kuwahuzunikia wahubiri hawa na washirika wao. Maana wengi wamenipigia simu, wananiambia pastor wetu ametuambia tio namba sio, tungoje nyingine, hii ni namba tu ya kawaida. Hii ni namba tu ya kawaida na inaitwa unique personal identity number. Unique. Kwani
tunangojia namba uniki ngapi duniani? Hakuna namba yoyote iliyoko duniani ambayo ni uniki, ambayo ni ya kipekee, isipokuwa namba moja tu iliyotabiriwa katika Ufunuo Yohana 13 na mstari wa 18. Hakuna ingine. Hii wahubiri wanasema sio, na inaitwa unique personal identity number. Hiyo ingine imetabiriwa kwa kitabu gani? Na ni nabii yupi aliyetoa utabiri wake? Nimeuliza kwa mara nyingine. Wanadanganya watu wakiwaambia ya kuwa atichapa ya huyo mnyama, yani the mark of the beast 666, itakuja baada ya kuwa kanisa limenyakuliwa. Hayo ndiyo madai nimekutana na watu wakiniambia ya kwamba wahubiri wao wanawaambia ile elimu ya theology na Bible school iliyo wadanganya wasijue ya kuwa theology, Bible school, school of ministries zote ilikuwa ni mpango wa Antichrist. Hawakujua. Nashukuru juzi mahali ilikuwa nikifanya tax hiyo miaka iliyopita, pakiitwa Palm Garden, yani hapo nje ya Standard Chartered Bank. Na nitawaambia sasa ya Standard Chartered Bank. Tuko pamoja. Juzi waliniona nimefika hapo kwa bank nikitaka kudeposit pesa kwa sababu ya service ya Safaricom ya fiber. Tuko pamoja. Ile inapeleka signal ya Times TV katika miji mingine. Ni service tunaipata kwa Safaricom. Sasa juzi nilienda kulipa hiyo, kuwawekea pesa yao kwenye account yao iko Standard and Chartered Bank hapo Malindi. Nilipofika pale, kugusa mlango wa ufunguki, askari kando akaniambia benki ilifungwa. Nikamuliza benki ilifungwa? Akaniambia benki ilifungwa. Na sasa mtu akitaka service ya Standard Chartered atafanya nini? Akaniambia njoo hapa nikuoneshe. Akanipeleka huko ndani, niende nikasaviwe na robot. Tukaingia huko, akaniambia sasa unaona hii mashini hii ndio inakusavu hii. Kama unataka kuweka pesa, sasa utaweka pesa hapa. Alafu uingize account number ile unataka kuweka na ile pesa ni ya nini, alafu uingize hapa, hii mashini itazimeza zile pesa. Ikisha zimeza itazihesabu kule ndani, na ikimaliza kuhesabu ile noti ambayo imeikataa itakurudishia. He? Nikamwambia hai finanzaji hivi. Tuko pamoja. Akaniambia kwani umeleta pesa ngapi? Nikamwambia. Akaniambia haya sawa, simama hapa. Akaanza kunionyesha, kunibofia. Kanibofia. Haya, akaniuliza account number, nikampatia, akaeka kila kitu. Ikajileta jina Safaricom. Akaniambia sasa ingiza pesa hapa na ushike vizuri. Itameza sasa hivi. Nikaingiza hivi. Ile mashini ikameza zile pesa. Ilipomeza zile pesa nikasikia huko ndani mara gwaja, zingine zikakataliwa zikatoka. Akaniambia hizo zimekataliwa, hizo hazifai, chukua mwenyewe hizo uende ukatafute change, haiwezi kubali, inataka mpya mpya hii. Nataka mpya mpya hizo, ni mzee sana, haitaki hizo. Akaniambia haya weka zingine hizo, nikaweka candles tuone ni ngapi nazo zitakataliwa. Kaweka zikakataliwa mingi, karibu nyingi sana.
Akaniambia sasa hizi imekataa. Ikiwa iko na alama hata ya inki inakataa. Kama imeraruka kidogo haikubali. Kama imezeeka haitaki. Kwa hivyo nenda utafute change. Ikabidi sasa niende nizunguke change tena. Nikiomba noti mpya mpya nisipewe mzee. Maana robot kule hataki. Bas katafuta change kwa watu wa M-Pesa, nikasaidiwa haya, tukarudi kule. Ikazimeza hizo, ikazihesabu, zikaenda zikabaki 4000 nikanirudishia. Akaniambia hata hiyo basi unaonekana imekataa, nenda utafute tena change. Ikabidi sasa niende hapo sasa. Hapo nilikuwa nikifanya taxi, kuna watu wanachange pesa pale za kigeni. Kabia basi nisaidieni, maana hii robot imekataa hii pesa yangu. Mnibadilishie iwe mpya mpya, nataka mpya. Ndio nikabadilishiwa na mmoja akanipa noti mpya mpya 4000 nikaenda nikaingiza. Ikanipatia receipt. Sasa walipokuwa wakinichangia kaniambia sasa pasta, ni vizuri tumekuona. Wewe nenda weka pesa alafu urudi hapa. Kuna maneno tunataka utuambie. Kaambia haya sawa. Nilipomaliza nikarudi. Ah, wakakusanyana wote kwa kibanda pale. Wakaniambia kila mtu akakaa kimya, hemu natakaje? Wakaniuliza, sasa hii huduma namba na mambo ya 66 inaingiliana wapi? Ngawaambia nitawasomea maandiko. Kusomea maandiko. Hiyo Ufunuo Yohana 13. Nilipowasomea hayo maandiko kumaliza wakaitikia. Sasa mmoja akaniambia, unajua nilikutana na pasta mwingine akaniambia ya kwamba hii chapa ya 666 itakuja baada ya kuwa kanisa limenyakuli. Ndio itakuja. Nikamwambia ile blanda ulifanya ni moja tu. Alipokuambia hivyo, ungemwambia pasta nisaidie na kifungu cha andiko kinacho dhibitisha madai yako kuwa ni ya kweli. Hivyo tu. Lakini kwa sababu hukufanya hivyo, si neno, mimi nitakupa kifungo cha andiko kinacho dhibitisha huyo pasta ni mwongo. Sio mimi nitakwambia yeye ni mwongo. Andiko litakwambia ni mwongo. Nikamwambia na Biblia kwenye simu yako. Haya, fungua hiyo Ufunuo Yohana 13. Wasome. Ufunuo Yohana 13 na mstari wa 7. Wasomee huo mstari. Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 7. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Umeanza hapo penyewe. 13 verse 7. Yes. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa kufanya vita, akapewa uwezo wa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Nikamuuliza yule bwana, hawa ambaye amepewa uwezo wa kufanya vita nao watakatifu na kuwashinda, alikuwa atawashinda wakiwa wamenyakuliwa ama wakiwa duniani? Akaniambia hapo kweli lazima wawe hapa hapa ndio afanye vita na wao hawashinde. Nikamwambia umejipatia jibu, wasemaji kuhusu yule pasta? Akaniambia ni muongo. Akapewa uwezo juu ya kila kabila. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa, na jamaa, na lugha, na lugha, na taifa, na taifa. Patia Yesu sadaka ya makofi. Wahubiri ni waongo, na roho inayofanya kazi ndani yao ni roho ya unabii wa uongo. Kitabu cha Mathayo 24. Fungua Mathayo 24. Wapendwa,
Atuhitaji kuangaika akili na mawazo yetu tukitafuta ni nani aliyetajwa na Yesu kuwa ni nabii wa uongo. Atuhitaji kufanya hivyo. Tunahitaji kuangalia andiko linavyodai, maana andiko ndilo kioo cha kumlika kila mtu na utumishi wake. Ijulikane yeye ni nabii wa uongo au ni nabii wa kweli. Tuko pamoja? Maneno haya yalitajwa na Yesu katika Matthew chapter 24 na mstari wa 24. 24:24. Wasome. Mathayo 24:24. Kwa maana watatokea makristo wa uongo. Kwa maana watatokea ma. Sema makristo. Huyo ni mmoja? Ni wengi eh? Endelea. Na manabii wa uongo. Na manabii wa uongo. Huyo ni mmoja? Ni wengi eh? Nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Wapate kuwapoteza hata yamkini walio wateule. Tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke. Wakiwaambia yuko jangwani msitoke. Wanawaambia wanadamu ya kwamba hii sio ile chapa ya 666. Hiyo itakuja baada ya kanisa limenyakuli. Ufunuo Yohana imetuambia kanisa litakuwa limenyakuliwa. Linasema huyo mnyama ambaye ni the beast akapewa uwezo wa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Alikuwa atawashinda kama wamenyakuliwa tayari. Wakiwa wapi? Hapa duniani. Na shida ya wahubiri wa theology ni ya kwamba wamekosa kutofautisha mambo mawili ambayo nimewafundisha siku zote. Kati ya mateso ya kanisa, yani persecution of the church, na the great tribulation. Hizi ni eventi mbili, ama hivi ni visa viwili ambavyo vitatokea kwa wakati tofauti lakini vikifuatana. Kinachotangulia ni mateso ya kanisa. Na nikawaambia, nikawafundisha haya mawili, mateso ya kanisa yanaletwa na roho ya mpinga Kristo, ama na mpinga Kristo ndiye anayeleta kulitesa kanisa la Yesu. Na baada ya kuwa kipindi kile kilichoamuriwa katika andiko ya kwamba alitese kanisa, kuwaua wateule na wengine kuwaweka magerezani na hata wengine kuwapiga na kuwaumiza, kipindi kilichoamuriwa na maandiko kitakapotimia, Yesu atalinyakua kanisa lake. Anapolinyakua kanisa lake, kusudi la Yesu kulitoa kanisa hapa duniani na kulinyakua, kusudi lake ni moja tu, ili hasira yake na ghadhabu ishuke juu ya wote walioipokea ile chapa ya yule mnyama na kumsujudia huyo mnyama, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tuko pamoja? Ili sasa awatese, ili sasa awaumize, asira yake iwake juu yao. Ndio hapo Biblia ama andiko linasema taabu ile na dhiki ile haijawahi tokea kiwango chake ama ya kufanana nayo tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Itakuwa ya kwanza na ya mwisho. Kwa hivyo itakapofikia kanisa limeenda great tribulation, yani dhiki kuu,
imeshuka kwa wote walio msujudia huyo mnyama na kuisujudu sanamu yake. Tuko pamoja. Na kuipokea chapa yake ya 666 kwa muda ulioamriwa, itakapomalizika na kutimia hiyo dhiki kuu juu yao. Tena katikati ya hiyo dhiki kuu, andiko linasema kifo, kifo kitaondolewa, mauti itaondolewa. Watakuwa wanatamani kufa kwa taabu, kwa shida, kwa mateso wanaoteseka, lakini awafi. Mtu atachukua kisu ajikate shingo na hafi. Atachukua bunduki alijipige risasi na hafi, maana mauti imeondolewa. Bali ni mateso tu, mateso tu, mateso yasiyoisha. Na yatakapokuwa yakifikia mwisho wake, Yesu anasema hiyo itakuwa ya kwanza na ya mwisho. Hapo ndipo tutakapokuwa tukitazamia hukumu ya milele. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa basi, wacheni leo niwaambie wazi wazi. Mhubiri mwenzangu, unajiita bishop, unajiita reverend, unajiita pastor, unajiita nani, yote jiite, na mshirika wako, ikiwa mnaunga mkono system ya huyo mnyama, ikiwa muna support system ya the mark of the beast, yani they are the beast, fahamu leo Yesu amekuita wewe kuwa nabii wa uongo. Kwa hivyo nyote mulio waambia washirika wenu, nendeni mkachukue hii namba, ni ya kawaida hii, haina uhusiano na chapa ya huyo mnyama. Nyote ni manabii wa uongo, na washirika wenu ni makristo wa uongo. Ni andiko, sio Pastor Mackenzie. Yesu hakusema kutakuja nabii wa uongo, amesema watakuja manabii wa uongo. Wengi ama kidogo hao? Na watatokea makristo. Hakusema atatokea Kristo wa uongo, iko? Watatokea makristo wa uongo, kumaanisha ni we. Na akaongeza akasema, basi nimewaonya kimbele. Nimevaa nini? Siku zote tangu kuwekwa misingi ya dunia, tangu kufanya nini? Kuwekwa misingi ya dunia, muumba wa mbingu na nchi Yesu Kristo aenendi na wingi wa watu, anatembea na uchache wa watu. Hii ni simple mathematics kwako mwanadamu. Unafuata wengi, jua Yesu hayuko pamoja na wewe na hao wengi. Unaenda na wachache, Yesu yuko katikati yenu, nyinyi mlio wachache. Simple mathematics. Barabara iendayo jahanamu, barabara iendayo upotevuni, ni pana sana, na waiendeao barabara hiyo, andiko linasema ni wengi kama chungu chungu, ni wengi. Akasema lakini barabara, njia iendayo uzimani, imesonga, ni nyembamba, na waionayo njia hiyo na wapitiayo njia hiyo ni wachache. Hivyo usishinde ukiharibu wakati wa kunipigia masimu, oh pastor, oh pastor wangu aliniambia hiyo namba ina shida, nikaenda nikachukua. Umeingia barabara ile kubwa kama ya Thika Road, na hiyo munaenda, na hakuna reverse, hakuna reverse, ndio mshaenda hivyo na pastor wako. Hallelujah. Barabara ni pa
iendayo upotevu. Lakini wewe ambao umeshikilia, wewe ambao umeshika msimamo wa neno, endelea kushikilia msimamo. Njia imesonga, njia ni nyembamba. Maana wanasema hautapata service yoyote. Hiyo ni kuonesha hiyo njia imeso, imekuwa nyembamba, na wao wanataka kupata service yote. Kwa hivyo wanataka vyote vyote vya dunia. Kwa hivyo barabara inayopita vyote vyote ni pana, haiwezi kuwa nyembamba. Lakini niliona waking'ang'ana na kusukumana, nilitumiwa klipu kwa WhatsApp, wakisukumana na kung'ang'ana, wakisukumana ili wapewe huduma namba huko Nairobi. Niliona wakisukumana, wanataka kuangushana. Kenyans turned up in large numbers to apply for the Huduma number a day after the government declared that the 18th May deadline, which is this coming Saturday, will not be extended. NTV's Helen Onjoy interacted with Kenyans during the last minute rush. With Interior Coordination CS Dr. Fred Matiang'i's announcement that no extension would be given, most Huduma registration centers in the country, so many applicants turn up. And the long queues that are typical of Kenyans in the last minute rush to beat deadlines. At the Imara Daima Huduma Center, many brave the hot sun to register over fear of being blocked from accessing government services. It's barely 5 p.m. and the registration center has been a buzz of activity since 6 a.m. In the compound, a handful of men and women aggressively pushed each other, waiting for their numbers to be called out. But despite the long delays, those who were lucky managed to register in the end. Prior to the official launch, the residents were apprehensive as they did not know what the exercise is all about. Others did not think the exercise was as serious. In Kisumu, just in front of the Tourism Information Center, a few staff handling the registrations work quickly and efficiently to try and beat the clock with the long queues in front of them. Their efforts, however, go unnoticed. Sasa tunaamka asubuhi, ukifika huku unapata line ni ndefu, na watoto tunatoa kwa madarasa eti ili wapate hiyo namba. Sasa utapambana na line, hakuna kitu yenye unapata, tena unaambiwa rudi, urudi the next day. In Mombasa, the Huduma Center at Posta, the mood was of dejection and resignation. To pass time, people engaged in small talk. Others just sat while others stood, awaiting their turn. Services go slow, but I still have some hope that nitafikiwa na nisaguwe leo leo. Even with the Huduma number meant to run for 45 days, some people feel that they still need more time. Rebo Matiang'i, anaweza ongeza time, siku, because we sema leo ndio mwisho na kesho ndio inaisha. Naomba waongeze time kwa watu, kwa sababu Kenyans ni wengi. Those registering from today will have to bear with the long queues. Whether they will all manage to squeeze into the 4-day window that remains unclear. Nikapata tu ufunuo wa mara moja, na Roho akaniambia hivyo ndivyo watakavyokuwa wakisukumana siku ile watakapojua huduma namba ilikuwa inawapeleka jahanamu. Wakiona moto wataanza kusukumana hivyo, wakijaribu kurudi reverse na hakuwezi kuendeka, watangangana hivyo. Unaona hivyo, unaona wanasukumana hivyo. Hivyo watakapogundua ni moto, watasukumana hivyo. Lakini watasukumana huku wakiingia tu, wakiingia tu mpaka watoshee wote. Jehanamu iko na nafasi ya kutoshea wote wenye dhambi, wote. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Yesu akasema, tazama nimekwisha waonya kimbele. Mimi nilikuwa nauliza mtu mmoja kwenye simu, kiniambia, sasa pastor, tumeambiwa sasa utapata huduma yoyote, sasa tutafanya nini? Nikamuuliza, sasa hiyo unanisifia ati huduma, unanisifia nini wewe? Unajua kile unanisifia ni nini wewe? Ati huduma. Huduma ni nini? Ni huduma gani? Ungeniambia ati sitakula, sitapata sima kwa sababu ati
sijarejesha kwa huduma namba. Serikali inanipatia mimi unga. Wewe inakuletea unga, nilimuuliza hivi akaniambia hapana. Sasa ungeniambia ati ukikosa kurejesha serikali imesema hutakula unga, haitakupa unga. Ungekuwa at least unaniambia kitu naweza kufikiria mara mbili. Lakini huduma gani unaniambia ya makaratasi? Kwani ni nini unapata kwa serikali wewe? Nikamuuliza degree ni nini? Akaniambia ni karatasi. Nikamuuliza na certificate ni karatasi. Nikamuuliza na kitambulisho ni karatasi. Nikamuuliza na birth certificate ni karatasi. Death certificate ni karatasi. Nikamuuliza sasa makaratasi ndio unaniambia ni huduma? Utakula makaratasi wewe? Akaniambia pastor hapo ni kweli. Passport ni nini? Nzima ni karatasi. Na sasa unaniambia ni huduma gani utakosa hiyo paka usigie kukufa wewe? Kwa sababu serikali imekukataza hiyo huduma. Yaani wakukataze passport karatasi. Hiyo itakubabaisha, itakufanya ukose usingizi. Haya kaniambia pastor ni kweli. Haya kaniambia lakini sisi ni vipofu pastor. Nikamwambia sawa, asante sana. Patia Yesu sadaka. Kwani ni nini? Hata pesa yenyewe haikupi. Serikali haikupi hata pesa yenyewe. Ni huduma gani? Niambie, ni nani ameenda kupiga laini kwa huduma namba akapewa bandari la unga? Anatoka hapo na karata waiting card, anatoka na waiting karatasi ya slip ya kungoja, anaenda bila karatasi, anatoka na karatasi. Utakula makaratasi? Utachemsha hiyo? Alafu unaniambia oh, utakosa service. Service gani? Sasa service ya serikali za dunia hii na service ya Yesu ni ipi bora? Yesu ananipatia sima, ananipatia kapilau, ananipatia manono manono. Ni yupi bora? Kama inaweza serikali na itengeneze katembe kamoja tu ka indi yumbe tuone, ndio tutaweza kuiabudu. Lakini kama haiwezi, siabudu serikali ng'o kwa jina la Yesu. Waniokema kesi hata ifike mia, sijali. Kizidi nimezoea. Tuko pamoja? Tangu nalizaliwa, tangu nalipokuwa mdogo, hivi sasa nimekuwa mtu mzima na umri wangu wa kutosha, sijawahi ona serikali hata zilizotangulia katika nchi hii zikituletea bandari angaa, hata wacha bandari, mfuko mmoja wa kilo mbili kwetu nyumbani. Sijawahi ona. Sasa ni nini hiyo utanitisha nayo? Tunaenda shambani, tunalima, tunapanda, mahindi inakuzwa kutoka mchangani na Yesu. Inamea, inaendelea, Yesu anailinda, inazaa moja mia, sengini sitini, sengini thalathini. Tunajaza gala, tunatandika sima na mnavu, tunashiba. Serikali imenipatia nini? Mhubiri yoyote, ukimsikia mhubiri yoyote anaunga mkono serikali za dunia, serikali gani? Na wauliza wahubiri mnaounga serikali za dunia mkono, mnafanana na nani katika Biblia? Nipatieni mfano wenu mmoja katika hili andi, hii Biblia nzima kuanzia Mwanzo paka Ufunuo. Nipatieni mfano wa mmoja
aliyeitwa mtumishi wa aliye juu ambaye aliunga mkono serikali za dunia hii. Nipeni mmoja ndio nijue mna mfano wa huyo. Nipeni jibu. Na sasa ikiwa hamuna mfano katika andiko hili, sasa nyinyi mnafanana ni watoto wa nani? Watoto wa ibilisi. Na tamaa za baba yao ndizo wapendazo kuzifanya. Kazi yake Yesu anafunua kupitia kwa ufunuo wa Yohana akisema alifanya washerati, alifanya uzinzi. Iko wapi hiyo kijiti? Alifanya uzinzi na wafalme wa dunia. Huyo mwanamke kahaba ndio huyo hapa. Ama simuilete hapa karibu kwanza. Wapi? Watu waione kwa karibu hapa. Saidiane wawili.